Maafisa wa matibabu na maabara wa humu nchini leo waliandaa maandamano ya amani jijini Nairobi kuishinikiza serikali kutimiza matakwa yao. Maafisa hao walioanza mgomo miezi miwili iliyopita wanaishtumu wizara ya fedha kwa kukataa kutambua chama chao. Wizara ya afya. Kwa siku ya 50 mfululizo, maafisa wa kimatibabu na maabara waliandamana hadi kwenye makao makuu ya wizara ya afya katika jumba la Afya House. Wakiwa wamevalia magwanda yao meupe na kubeba mabango, maafisa hao walikita kambi kwa muda katika jumba la afya, wakikosoa vikali wizara ya afya kwa madai ya kupuuza juhudi zao za miaka mitatu za kutambuliwa kwa chama chao. They have never called us to any meeting, and when the Minister of Labor decided to end these issues and invited us for discussions, the Minister of Health neither sent a representative, the same thing to the COG. You cannot treat us in contempt, with contempt, yet you want our members to go and do medical diagnosis in hospitals. Kupitia kwa katibu wao Pius Nyakundi na mwenyekiti wa kitaifa Nicholas Odipo, maofisa hao wa maabara pia walisema hawatarejea kazini hadi walipwe marupurupo yao ya hatari za kikazi. If the ministry could have called us to the table and told us that this is a give and take, we could be able to go back to the drawing board and say let's go back to job as we solve the other issues. But unfortunately, we cannot go back to job without a return to work formula that as an irreducible minimum of a risk allowance, enhanced risk allowance and a recognition agreement. Vile vile waliibua wasiwasi kuhusiana na kile walichokitaja kuwa kutabu zikiwemo upimaji wa virusi vya HIV nchini na maofisa ambao hawana ujuzi. There have been complaints of a giving of false results by these people, but the ministry is trying to cover up this issue. We want to tell them that the people who are responsible to test HIV in this country are medical laboratory officers who are registered and licensed to practice medical laboratory in this nation. Joseph Ohungu, Darubini.